nitunze pendo. Mbona aliachiliwa? Faikuhusu. Ai, inanihusu sababu anaishi kwa nyumba yangu. Madam, mimi hata ukitaka tuende kutini saini hape, niko tayari. Yani huyu mwanaume haki si ameipisha wanaume kabisa. Huyu mwanaume hata si mwanaume, ni hakuku hakuku tu. That doesn't sound like my Congo. Congo ama terrorist. Alinisubilia mtoto mpaka nikasema tena wasiwe marafiki. Oh, can I please kwetu kama mzazi? Nakuwa exactly kama mzazi, kuwa protect watoto wangu against wa ugwaji kama wewe. Ulitunze pendo.